mifugo yako kilindi yake inacheza kama hivi au halipigi kabisa au mpaka ugonge kwa kutona ndio ipige. Usiogope, njoo kwetu tutakurekebishia ili uweze kutumia sufuri yako kwa usalama na haraka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi pigie simu kwa namba 0684 01 77 00. Karibuni wote, asanteni sana. Sufuri yako imeshikuka inamwaga maji pembeni kama hivi, usiendelee kutumia sufuri yako, ilete kwetu tukurekebishie, kwa sababu chakula itakuwa inachukua muda sana kuiva au itaunguza chakula ndani ya sufuria. Ilete kwetu tukurekebishie ili uweze kuendelea kutumia sufuria yako kwa usalama na haraka zaidi. Asante sana na karibuni wote, tuwasiliane kwa simu namba 0684 01 77 00. Kuka yako inavujisha maji kama hivi kwa sehemu iliyotoboka hapa. Tafadhali usiendelee kutumia sufuria yako ya pressure, ni inaweza ikasababisha ajali jikoni na ni hatari kwa maisha yako. Ilete kwetu tukurekebishie ili uweze kuendelea kutumia kwa usalama zaidi. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0684 01 77 00. Karibuni wote na asante sana. Mikono ya mishipa yako imekatika au imevunjika, ni hatari kwa kutumia mikono ambayo imevunjika. Ije ilete kwetu tukurekebishie na tukuwekee nyingine mpya ili uweze kutumia sufuria yako vizuri na kwa usalama zaidi. Jali afya yako jikoni na utumie sufuria zenye mikono zote salama, usihatarishe maisha yako. Karibu sana na asanteni wote. Raba ya mishipa yako imeharibika au chakula hakiivishi kabisa, njoo tukubadilishie nyingine ili uweze kuendelea kutumia sufuria yako kwa kutumia kupikia chakula kwa haraka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0684 01 77 00. Karibuni na asanteni sana.